Buddha. Nazo ulicheki madam vile alikamjuzi kwa huyo madam wangu. Kwa kwanza achana na madam down. Leo kama kuna siku nimeudhika sana leo. Mimi nafunga shule na hakuna food. Na tumelipa fee. Bana na kukaa unacheki vile ametufanya mazee. Tunaendaje unenge home man? Ah. Ndio nilikuwa nakwambia tupate yule kuku jina magnifier. Wewe jamaa na magnifier vitu. Vibaya sana. So umeonele picha yamekaa. Buda unasema nini? Unamjua jina? Aiyaiya. Madam Lily anaitwa Claudia Lily. Claudia Lily anajua ku clear chaos. Anajua ku clear chess buda. Eh, buda mzee wewe unasema nini? Mimi hata akitichi kitu, sikuwa na rada, nilikuwa nasikia tu kuserereka. Ai! Unaserereka nani mode wewe unaufala wewe. Sasa buda ndio ukafanya? Unaufala. Unachoma. Nichekikaleka mimi buda. Sasa niko tu namwambia aende aandike kwa blackboard ndio ageuke hivi. Naye unajua alitukazia kwa nini? Jua alijua rada yetu lakini naye haiko tu sawa. Unajua msizi nini tu anakuangalia na budangu. Walai? Eh, unakuangalia na budangu. Usisema penye budangu wako. Usiri. Utaonwa huo. Aye, unajua karibu nichome man. Lakini lazima nichukue namba ama si utanigea namba. Eh, sasa ndakupeje. Wewe unaweza kupiga trupa Santiago. Ah, bro. Wewe unaweza cheza trupa Santiago. Si mimi najitetea buda. Mimi najitetea tu mambo. Sasa tutakwenda tembelea alafu unakutatia. Au si ya tutakuwa ya ada hapa. Tukiwa yeye. Kuna madam. Yeah. Hakuna vile inaweza kuchezea abuda tu lakini mimi mimi lazima tu nimchokoze mimi. Huyu mtana kama. Ai, ni mode name. Yaje je. Anakuja huko. Ai, anakuja. Wewe. Patrick. Yes sir. How are you? I'm fine, thank you. Wewe, mnafanya nini hapa? Biza wa shop mwalimu. Oh, mama yuko? Mama yuko. Ameenda wapi? Ameenda Matanga, lakini naweza kusaidia bado. Unaweza nisaidia? Eh, naweza kusaidia. Wewe unaweza nisaidia vizuri? Sana sana vizuri sana. Vizuri kama vile mama anaweza nisaidia? Ah, umeni sasa unajua. Pigia, pigia, pigia. Tusipoteze muda. Na wewe nao unafanya nini? Karibu karibu. Mimi nilikuwa nasaidia pato. Unakwenda? Toka. Oya pato. Pia. Pato baadaye. Nonsense. Pato baadaye. Wewe revise maths kwanza unapata E. Mtu mzima tu. Hii ni wasichana ama wanaume? Kumbavu. Unasema umeiva hesabu kabisa? Ah, niko sawa siku hizi. Niko sawa. Tangu nifunze niko sawa. Ah, hapo sawa. Mm. And that's my job. Eh? That's my boy. Mm. So fanya hivi, uko na unga ya ugali? Kuna unga. Ile ya 2 kg, sawa? Sawa. Very good. Nini ingine uko na mazi? Hapana, wacha hiyo. Mafuta ya mboga? Weka rafiki. Mafuta ya mboga yapo. Ya weka. Kuna uko na uko na na nyanya na kitunguu? Viko vyote. Kanda ni haraka haraka. Vitunguu viko pale nje lakini naweza kuwekea pale nje. Weka, weka nipelekea hawa watoto wangu. Najua saa hii pia wananingoja wanasema dadi atakuja saa ngapi. Ndivyo mwalimu. Nasema umeiva hesabu kabisa kabisa? Hesabu siku hizi. Very good boy. Aha. 9 times 9? 99. Ah, very good. Very good. Very good. Very good. Hey. 99. 20 times 20? 20 times 20? 220. Ah. Very good. Excellent. There are 220. And that's my style. Ama namna gani? Lakini si arrive hiyo jaribu ama namna gani? Hata leo nimetoka kanisa. Niko sawa. Wanasema Peter alitembea kwa maji, si ndio? Peter alitembea kwa maji, Yuda pia akamtembea juu ya maji alafu. Karibu karibu nje. Endelea kuiva hesabu ama namna gani? Sawa sawa mwalimu. Sasa salimia mama. Mwalimu. Nini? Hujanipa pesa. Sijakupa pesa? Ngoja. Na sasa unashika hii ya nini? Mama yako anajua, anajua wewe mwambie. Hakuna ripoti ambayo niwaachia mwalimu. Wacha akikuja utamwambia. Patrick you are disrespecting me. Hajanipea ripoti yote. Ni uone watu wanalia. Watu kopeshi, watu kopeshi mwalimu. Sasa mnataka kuninyang'anya? Hapana. Ah no mwalimu, mwalimu watu kopeshi. Uko serious? Watu kopeshi. Mwalimu siwezi kupea. Wewe umefika tofauti. Umezoea vya bure leo huna bahati wewe.